njira nene guku bururi-ini muthi wa rucio ni ngwataniro ya Aziio la Umoja na gukiri uguo aikali a kaunti ya Kajiado nimahheaniite muhhua wa iguruu ria mururugano uyu uria wititio muthenya wa rucio ni ngwataniro ya Aziio la Umoja igitongorio ni mutongoria wa kiama kia ODM niwe Raila Odinga ammwe makiuga ati mari na mwihoko ati mururugano uyu wahota gugagicungirira kana mathogora ma indo imwe cia kimuturire gugikorwo makigwagwa nao angi makiuga ati mururugano uyu ndukiri na umithio kuona ati no hathara ugagikorwo ukirehe. Mimi niko hapa sana sana kusupport maneno ya maandamano sababu ya uchumi vile medorora. Kwanza kabisa upande wetu ya watu wa pikipiki hatuna kazi. Kazi imekuwa ngumu. Mafuta iko juu. Ukijaribu kumwambia customer kuhusu bei, customer anakuambia hata mimi sijaongezewa mshahara. Jambo lingine, watoto wengi wamekosa kwenda shule sababu ya majukumu ya maisha. Kama mimi kama mzazi nimeshindwa kupeleka watoto shule sababu nashangaa nitalipa school fees mandanunua unga. Hiyo maandamano sio mbaya kwa sababu maisha imekuwa ngumu saa hizi, hata wanaume wanatotoroka kwa manyumba. Maisha imekuwa ngumu, ukitisha mwanaume anaona anaitishwa sana, hana pesa, hana kazi, anatoroka kwa manyumba. Kwa upande yangu nasema maandamano iendelee kabisa sababu we are losing a lot of trust with the current government. Reason, sahi maisha imeenda mbele, mafuta imeenda mbele, kila kitu. So we heading nowhere. Maandamano iendelee, kila kitu irudi chini, ndio at least mtoto mdogo afaidike, mama, mtu wa boda, kila mtu asikie vizuri. Maisha hii ya sahizi, maisha ni magumu. Sahi vitu zimepanda, ukiangalia hata sahi, si ni watu ya motorbike. Na tumechukua pikipiki ya loan. Hakuna venye utalipa pikipiki ya loan, haya nyumba zimepanda. Maisha ni karama ya mafuta ni 200, unga ni 200. Ukiangalia hata mafuta pia imeenda 200. Sasa hii maisha imetufinyia, lakini sasa tunajua kwamba maisha yatakuwa. Lakini OCS asilete fuku, alete security ambayo inaongoza watu wakitembea. Unajua the way watu wanakuwa kwa maana alafu furuke. Ikuwa ni furuku tu bado. Viongozi wetu ama yale maandamano ambayo watu wameongea wakihitaji kutoka ukitaji mtata kutoka kwake. Hiyo ni maoni, ni message tunatuma kwake ili asikie kilio cha wananchi wa Kenya ambao walimweka katika kile kiti ambayo amekalia sasa hivi, si kwa ajili yake, ni kwa ajili na isiyo si mirurugano ya muthi wa rucio. Na ndio hiyo ni waku ni uriku iguruu ria mirurugano ino ilia igitetio ni ngwataniro ya Aziio la Umoja. No kinyandikire ukijire hii woni waku ni uriku, we ni uragitikaniria na mirurugano ino kana hihi we ni urakiregana na mirurugano ino? Nyandikira ukijire woni waku ni uriku na ni ngwikorwo ngigutambura oro haria ukire. Na riu tugitigana.